Unamaanisha nini Halidi? Sijui hata nini kilimpata. Sijui hata nani amemwambia hivyo. Alikwenda kwa daktari na dada yake. Aliporudi, Halidi alianza kumpiga na kumuita tapeli. Unamaanisha nini Halidi? Yaani sijui tena amepata na kitu gani huyo Halidi. Alikwenda kwa daktari na dada yake. Aliporudi, Halidi alianza kumpiga na akaanza kumuita tapeli. Norman Family, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili, ishi na burudani.